Mheshimiwa Gavana, mimi nimeshukuru sana vile unafanya kazi katika kaunti yetu. Mheshimiwa Gavana, mimi nataka nikuambie, hii tangu devolution ikuje katika nchi yetu, tulipoteza miaka 10. Tumepoteza 10 good years bila chochote. Kuna mtu mwingine alikuwa na upara kubwa, hakuna kitu. Upara tu peke yake, sijui kwa nini nywele amei kwa kitu yake. Gavana, umesikia maneno? Ile faida tumepata miaka 10 kwa hii kaunti ni faida moja peke yake. Tumepata kifo ya Sharon peke yake. Hiyo ndio tulipata peke yake. Wewe mwanaume mzima, mwanaume uko na makende, unaenda unalala na mtu, unapatia mimba, tumbo inajaa, badala ya kuchukua mtoto Mungu amekubariki naye, unaenda unapeleka kwa Dar Forest. Jana, hello? Jana tulikuwa tunaongea ndani ya bunge, wale walikuwa wanasikiza TV. Tumeongea mambo ya gender based violence, mbali alikuwa. Tumeongea juu ya inaitwa femicide. Kuua wamama na wasichana. Mimi nikakumbuka tu Migori County. Nikasimama ndani ya bunge nikasema, "Eh, hey, hawa Sharon, hawa Sharon. Sharon. Sharon." Sasa mtu ambaye ameharibu wakati yetu miaka 10 bado anatembea koko ile hapa. Oh, Junior ni mtu mjinga. Oh, Junior amekaribishwa. Sijui Junior ametoka Garissa. Mimi sio mtu ya Kanyamkaro. Mimi ni mtu hapa Suna East. Hello? Wewe unakuwa mkama na miaka 10. Na ulikuwa unapinga Raila miaka 10, hukukuwa anataka Raila kuwa president. Baada ya Ruto kukua president, ile kazi unapewa ni kukata receipt ya UDA hapa tau. Kukata receipt ya shilingi 10 ndio unakata. Unaona nani? Wema ina kabisa. Sasa hatutaki mchezo. Kuanzia leo mimi nilikuwa nimenyamaza mwaka moja. Kuanzia leo hii kwa matanda ya dansi. O, bado utakuja kujua kwa nini kitu yako haina nywele. Utakuja kujua. Devolution. Devolution vile ilikuja na katiba mpya. Devolution imeanza 2022 hapa Migori. Baada ya Uchile kukua governor. Iko kitu huyu anaitwa nani? Obado. Amefanya hapa Suna East. Iko hospitali imejenga. Iko barabara imejenga. Iko maji yameleje. Kwanza sisi Suna East ndio tuko na hasara tulipatia bibi. Hiyo ndio ile hasara tumepata. Stadio manalia vile inakaa kama kichwa yake. Hakuna nyasi, hakuna kitu, hakuna mpira pale kuchezea. Na mimi sitaki mchezo na yeye. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Si nini wamenipigia kura? Nani amenipigia kura? Nani amenipigia kura? Mimi sijapigiwa kura na watu kama yeye. Na mimi sitaki kura yake. Na asipoheshimu sisi, yeye anafikiri anaweza tisha sisi na serikali ya Ruto. Mimi sio mtu akitishwa bwana. Mimi sasa sio na serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto ni nini kwangu? Mimi ni mtu wa Raila Amolo Odinga. Siwezi kutishwa na mtu anatoka shughuli na serikali yake. Na ujinga kama hiyo awache. Jambo la ya pili. Nataka gaba na dakika moja na malisa tu ili uende kwa hiyo. Mimi nataka kuambia serikali kuu na wanisikie kwa makini nikiwa Suna hizi. Kuna katiba inasema kuna serikali ngapi? Serikali ya juu na serikali ya chini. Iko national government na county. Nataka kuambia serikali ya Ruto na serikali ya juu ya kwamba serikali ya Migori ni serikali ya ODM. Serikali ya Homa Bay ni ODM. Serikali ya Kisumu ni ODM. Serikali ya Kisii ni serikali ni ODM. Hapana letea sisi ujinga ya kutuma ati county commissioner, sijui DC, sijui chief.